Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha kupata ushindi siku ya jana, kupata alama tatu muhimu katika ligi kuu. Baada ya mechi yetu ya jana, kikosi leo asubuhi kimeingia rasmi kambini kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Red Arrows utakaofanyika nchini Zambia siku ya Jumapili. Msafara wa watu 50 utaondoka kesho kuelekea nchini Zambia, ikiwemo na wachezaji 25 tayari kujiandaa na mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows. Tumeondoka na tahadhari zote, ikiwemo ugonjwa huu ambao umetikisa dunia, COVID-19. Baada ya kufika kule, kikosi kitajiandaa, kitakuwa na session mbili tayari kwa ajili ya mchezo wetu siku ya Jumapili. Msafara wa mashabiki unaondoka usiku huu kuelekea nchini Zambia kupitia Tunduma, ambapo kesho jioni unatarajiwa kuwa utakuwa umefika nchini Zambia na utaungana na timu kwa ajili ya support. Tunatakia kila laheri katika safari yao. Niwaombe na Simba, kila mmoja kwa imani yake, kuiombea timu yetu kisha kwamba tunapata matokeo siku ya Jumapili na kupeperesha vizuri bendera ya nchi. Kitu ambavyo hakiko sokani tahadhari pia kuelekea mchezo, hasa namna ambavyo mmepanga dhidi ya uviko 19. Pia sisi tunaondoka na tahadhari kubwa sana katika mchezo huu. Yani naweza nikasema kwamba tumejipanga kwa 100% na tunaondoka tukiwa makini kuliko safari yoyote tuloenda. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hakuna figisi yoyote inafanyika, na tunaenda kwa lengo la kuhakikisha kwamba Simba anaweza kufuzu kwenda hatua ya makundi. Niwaombe tu wana Simba, kila mmoja kwa imani yake aiombee timu kuhakikisha kwamba inaenda kucheza vizuri, tunapata matokeo ya kuweza kutuwezesha kufuzu hatua ya makundi. Ujumbe wote labda kwa kocha, kwa mashabiki. Kocha amekuimpress na mashabiki toka amefika, toka mechi yake ya kwanza, kaja mechi ya pili dhidi ya Red Arrows uwanja wa Taifa jana. Japo jana hata yeye hakufurahi, alikwambia kabisa kwamba kiwango cha mchezo wa jana hakijamfurahisha, ila cha muhimu ni pointi tatu. Kwa hiyo anaomba mashabiki kuendelea kuisupport timu yao katika nyakati zote. Pengine umepata taarifa zozote kuhusiana na tahadhari, kuhusiana na uviko kwa kingeli wenu, kitu ambacho amewaambia labda, au taarifa alizotoa? Tumeona taarifa rasmi kutoka serikali ya Zambia ikizungumzia masuala ya uviko, na sisi tayari tumefuata precautions zote zinazotakiwa kufanyika, ikiwa taratibu za kitabibu tumefanya.